Nauliza wanajeshi, askari wetu wa polisi, askari wetu wa prison, wanaoishi hapa Nairobi, watusaidie kupanda miti milioni kumi hapa Nairobi, wakiungana na county yetu ya Nairobi, chini ya governor wetu Mheshimiwa Sakaja. Nimemuuliza ya kwamba washirikiane na wizara yetu ya mambo ya mazingira vile vile na Kenya Forest Service. Mutapatiwa seedlings ama miche ya miti, ndio mutusaidie kupanda miti hasa katika sehemu hii munayoishi ya Islands.